Mushi kwa John Sireka mwana wa Budalanda kaunti ya Busia ni hede maraharirie igongona rya mathiko ma mwana wao wa ukuru wa miaka 26. Sami Sireka ararutaga wira dukaini ya Mpesa na family yake yugete ararathirwa ari hakuhi na kuria ikaraga na nigatagate kaojori ya gimatanyiheire ana ari aikari maugete moragetwe isha ikuhi. Walitoa bunduki na alipoona bunduki akauliza basi msiuwe mimi nichukue pesa, lakini walichukua mkoba uliokuwa na pesa na hatimaye wakampiga marisasi. Tunatoa wito kwa watu wetu to close the M-Pesa shops early and move with the money home also early to avoid criminals or attracting criminals. And M-Pesas have, it has become a security issue, not only in Busia, but also other parts of the Republic. Leo hii, kwa mkia leo, kijana mdogo ambaye anatafuta, anachapwa risasi na wakora saa moja. Wakati ambao kila mtu akanatembea nje. Imetendeka kule Bulanda, imetendeka kule Breeze, juzi imetendeka kule Mauko, so hatujui hii sehemu ama siku zingine itakuwa sehemu gani. Ojori ya maugete reu wera dorarute kataonine ya Busia na mareda maafitha ugiteri mabiririe mogororio kuhetana na ekinaĩ ya. Ikiwa hawaendi kuweka mkazo, maandamano atakuwa ya amani ili kusurutisha serikali iweze kusimama na kusaidia mwananchi, kwa sababu penye tunaelekea ni mahali pabaya. Busia imekuwa disaster kwetu. Hatujui vile huyu amekufa, kesho ataua nani. Kuja Busia, kana security team yako, kana sisi wakaji wa Busia, tukupatie malalamiko yetu. Kama inawezekana hii station ya Busia hii tolewa hapa ipeleka hata huko chini, sababu watu wengi wanakufia upande huko chini. Munini wa commissioner county ya Busia Kipchumba Ruto augete rohonge rwa ũgitĩri no rũrathiĩ na mbere na kwarĩra mĩtaratara ya kũgitĩra mũingĩ. Kumana na ciĩko iria ugete, ciahota gũkorwo irehĩrĩrio nĩ ũndũ wa mũhaka wa Kenya na Uganda. Security agencies will ban the midnight oil with a view to napping the criminals. Two, members of the public should come out strongly to assist us. Hadwine, Hainoro TV, jitako kathoni, waje here.